Angalisho, angalisho. Hili jambo linasababisha kuvunjika kwa ndoa na kutengana kwa familia. Baba, mama, na wewe unayenguruma kama torotoro, unanguruma kama gari linalopanda mlima na kuzuia majirani kulala kwa amani. Ushaka tafuta suluhisho bila mafanikio. Bidos Anti-Renflement imefika Kinshasa na sasa iko Goma na kila mahali nchini DRC baada ya udhibitisho. Bidos Anti-Renflement ni suluhisho kwa matatizo yote ya kunguruma. Kilio na usiku bila kulala yamefika mwisho. Sasa ni furaha tele katika ndoa na familia. Bidos kwa usingizi wa mtoto.